track moja ambayo aliweza kumshirikisha Elementary inaitwa Take Over. Hii ndio ilikuwa mwisho au ilikuwa jishauri? Hiyo fuata ilikuwa inaitwa naondoka. Okay, mimi naondoka. Mimi naondoka. Bwana sawa. Sasa okay. Basi tupande na hii hapa tu. Ngoma inaitwa Take Over. Alipewa shavu Elementary. Pia Renmeka atatujuza anapataje nafasi ya kuweza kukubalika na hao wasanii ambao tunawaamini wanafanya vizuri sana hapa home, lakini wanakubali kufanya kazi pia na Renmeka. Siri ni nini mpaka wanakubali? Au kwa sababu ya midundo ambayo huwa anaichagua huyu jamaa? Keep the God the sun. Renmeka walk up. Mentally Kuchoka kwa mtoto smart choka black dot. Renmeka miujiza, taking over walking pizza. Napata na bila visa, militaya kwenye giza. Cheka mimi meka, meka ama mani meka. Cheka mimi wekeza, nikizipapo sivungi na pesa. Kutumia sio kopi na kesha, kula nyama kula bila ukiweza. Changanya maji chafu wa meza, bila zote mimi na dripa. Toka kinaza kigiza, tuko hapa tunagiza. Leta vyombo kwenye meza, nyama mazaka zake waongeza. Watoto wazuri wanapenda baby, kwenye mkoko pandi bay. Make money day, let's get kisambe kizekile. Pati kitu na ile, zingine peleka kwa mama ale. Mungu mikono miguu kani bless, nazisaka nazi kama takeshi. Mambo mazuri hataki upesi, penye hukumu na weka wepesi. Wananiita Renmeka, yes I'm a big boy money maker. Wananiita vest maker, yes I'm a rapper, babu na sheka. They go run away, run away, run away. Now these are what away, what away, what away. Tunatoka nyuma, we go take over, take over, take over. Take over, take over, take over. We go take over, take over, take over. Take over, take over, take over. Better time, I go do it, I go do better. Wanataka niwaambie na fix better. Mikwana rusi nipe suti na kufit share. Hautoto juzi usape twist better. We go do much better. We go do, yeah. We go do much better. We go do, yeah. Sio ni jipya la kufanya no more. Pasa kashafanya Renmeka, I'm gonna do slow. You never heard it before. Tunauwa kwanza radio, tunazika kwa show. Man, I'm in it for show. Vigeu na wacheki wale walosema nitashuka, wanahesabu tarehe. Na Mungu ananipandisha juu kushinda pale. Mbeya City Crystal, run away, run away, run away. China turuhusu. Now these are what away, what away. Hali ya hewa pia inaruhusu guys. Alright. Tunatoka nyuma, we go take over, take over, take over. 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 Run away, run away. Naitwa Renmeka guys, ngoma inaitwa Take Over. Tukaripoti limesoundi ni aje kwa mtaani kwenu. Ni moja kazi bora sana ambayo Renmeka nyanda za kusini. Renmeka, hongera kwa kuendelea kuaminika na wasanii wakubwa ambao tunawaamini hapa nyumbani, na umeendelea kufanya nao kazi na umeendelea kuwaumiza kinoma noma. Shukrani sana. Nataka nipate unapata energy gani the way ambavyo ukiapproach wasanii ambao unaona kabisa wanafanya vizuri hapa home alafu wanakubali kufanya kazi na wewe? Mimi nahisi kutokana na kazi ambazo zinatoa. Unajua wakiangalia na kazi zenyewe wanaona kabisa huyu mambo kweli kazi zake ziko vizuri. Lakini ukiwa unatoa kazi mbovu, hata unavyoenda kumapproach msanii anaona atakupiga kalenda wewe, miaka itaenda. Lakini ukiwa unafanya kazi nzuri, anaona kabisa una uwezo wa kupush, unatoa kazi nzuri. Yaani hata ukienda kumapproach bwana, vipi tufanye kazi? Faster. Uweze amini hata Elementary mimi yani haikuwa kazi. Check tu one time bwana, huwa unawalipa. Huwa nawaomba. Kwa sababu kama kuwalipa kwa uwezo yani kwa jinsi walivyo na title zao kubwa, siwezi kuwalipa. Afu kiangalia mimi mwenyewe ndio hivyo mchaka. Unataka useme hakuna msanii ambaye ameshawahi kukuambia kwamba umpati sawa hauna uwezo wa kumlipa pesa labda nyingi. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye ameshawahi kukuambia labda sasa sababisha hata pesa ya maji sasa ili tuweze kutimba studio. Unajua mtu akisema swala kulipa yani ni mlongo mrefu sana.
yani kazi yoyote ile ambayo unataka kuifanya, hata ukaribu wote na mtu, kwa mfano unaweza kuwa hata na rafiki. Kama rafiki yangu, sio bwana? Tunapiga story nini na nini na nini, au sio bwana? Bibi, unaweza kunisaidia mwanangu hapa nipate hata maji? Uwezo kumpa? Unampa. Sasa mimi ndo nataka kujua kuhusiana na mwanangu mimi niko vibaya, nataka ninywe. Ninywe hata kinywaji. Kumbe kishikaji tunamalizana nao. Kishikaji tunamalizana nao. Uwezo ukasema eti unakuwa Mtafya eti kwamba hata kishikaji unashindwa. Uwezo kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini Landmaker amefanikiwa kuweza kufanya kazi collab na wasanii sio free kama ambavyo ametuambia, lakini na maji pia huwa inaishi. Hiyo lazima. Ni kitu kizuri sana. Na ni msanii gani labda wa Green Seal ambaye ulishafanya naye kazi ikawa ni ngumu sana, yani ulimwambia bro labda nina kazi 1 2 3 nataka tufanye, na ukamsikilizisha, lakini akaleta kama ugumu labda wa kwamba alitaka labda umpe hela, au yeye tu aliona kwamba siwezi kustay kwenye kazi yako kwa sababu labda sio artist ambaye unaweza ukadeserve kuwa na mimi? Ilikuwa ni BK. Mwanzoni kabisa hata sijafanya kazi kabisa na mtu yeyote. Sio sele sana. Alikujibuja akasema sitaki collab. Sasa tutaki collab. Anasema sitaki collab. Sasa ilikuwa mwaka gani hiyo? Ni kitambo sana. Yaani ni kitambo hata mwenyewe hawezi kukumbuka. Na kipindi hicho Bia alikuwa yuko moto, naye alikuwa anajitafuta pia. Naye alikuwa anapambana lakini kidogo anafahamika sana. Alikuwa kidogo anafahamika lakini sasa long time sana. Mimi mwenyewe nikafikiria kwa nini amesema hivyo. Nikaanza kujitafakari mimi mwenyewe. Kwa nini aseme hivyo? Nikajifikiria mwenyewe kwanza tu nimemwingia tofauti. Au sio bwana? Approach nienda nayo ni mbaya kwanza. Ni mbaya kwanza. Alafu pia mimi sijatoa ile mikwaju mikali kusema hata naweza kaangalia. Ukamshawishi. Nikamshawishi. Nikaona kabisa kumbe cha kufanya ni kuingia studio kupiga ngoma makali, alafu pia kutengeneza ukaribu na msanii kabla hujaanza kufanya naye kazi. Sio la kuepuka tu mwanangu mimi nataka kufanya collab, atakulipua sana. Safi. Tengeneza mahusiano mazuri kwanza, alafu then ndo omba collab. Vipi sasa hivi ushamcheki? Kwa sasa hivi sijamcheki, ila next time nitamcheki. Una mpango naye nitamcheki. Kwa nini unamchagua tu B2K? B2K kiujuma anafanya vizuri. Yaani ukizungumzia nyanda za juu kusini, B2K anafanya vizuri. Na ni artist gani labda wewe ushakaa naye kwenye ngoma, kwa mfano ngoma kadhaa ambazo umeweza kufanya za na mabigi, ukaona kabisa sawa nimekushirikisha lakini hapa mimi nimekuua? Ni artist gani? Kwa sababu wewe kuna artist unamshirikisha alafu sawa akafanya kitu kwa sababu yeye ni mkubwa, hatukatai. Lakini ukiangalia verse zake unaona kabisa hapa huyu jamaa nimemchinja. Nakumbuka kuna msanii ameshawahi kumwambia jina lako bro, badilisha verse. Maana mimi hapa nimekuteketeza, kutakuwa kuna haja ya kushirikisha. Ngoma ya tupendane nadhani na Damian So. Sasa wewe ni artist gani ambao ushawahi kumshirikisha ukaona kabisa hapa bro mimi nimekuua? Mimi naona wote ni wakali kwa sababu ninayofanya nao wote ni wakali. Wote wamekufunika. Yani nataka sawa. Kwa upande wao umefanya vizuri, hata mimi kwa upande wao nimefanya vizuri. Bana wanaojaji kwamba nani amefunikwa ni mashabiki. Siku zote wanakuwa ni mashabiki. Landmaker ni moja ya msanii ambaye kwa mara nyingine tena tunamwamini, tunamwamini Mtafya, tunampa shavu kwenye ngoma nyingine. First time tuliweza kupiga collab naye kwenye ngoma inaitwa Dodo. Yes, mara nyingine tena tunamuona Mtafya kwenye hii joint nyingine. Kwa nini Mtafya tena? Mtafya naweza kusema ni data au stoshi ni familia, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi sijaaminiwa na mtu yoyote kufanya collab. Nilikuwa wa kwanza. Mimi kufanya naye kazi. Mtafya huyo. Ndio nilifanya naye kazi hiyo ambayo inaitwa Dodo. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuweza kukubalika kwenye hii hapa Dodo, na mwisho siku kaona sasa ni time ya kuweza kufanya naye pia kazi nyingine. Bwana sawa. Kwa nini Nimasoso kwenye hii hapa ngoma inaitwa kanauwa? Ukizungumzia Nimasoso, kwa upande wa Nimasoso ni rapper mkali. Yaani ukizungumzia Green City eti rapper lazima uwezo kutaja list alafu usimtaje jamaa. Nimasoso anaweza na anafanya vizuri. Yaani yupo active kwenye game. Kwa hivyo mcheki simu moja tu mzee. Ni mcheki bwana. Vipi? Tunaweza kaibuka studio akisema ina noma mdogo wangu. Tatibu. Production hapa. Amefanya Uwezo, Black Death Music. Uwezo umekuwa ukimwamini sana. Kuna kazi kadhaa pia umepiga kwa Uwezo. Kuna hii Take Over na Selementali, lakini pia ukapiga na hii hapa Dodo na ambao upo na Mtafya. Kwa nini Uwezo tena kwenye hii?
Of course mimi napenda kufanya kazi na watu ambao wanajua. Okay. Yaani mimi sipendi kufanya kazi na mtu ambaye hajui. Ndio maana ukiona kabisa kazi zangu hata msanii unavyomapproach bwana tunafanya haya kwambia production gani? Yeah. Ukimtajia Black Dot Music. Anaelewa kabisa kwamba Black Dot Music ni studio kubwa. Yeah. Anafahamu kabisa Jewizi ni producer mkubwa. Kwa hiyo hata hivi inakuwa rahisi. Sasa unashangaa unasema nataka tufanye collab. Studio gani? Vichochoroni. Yeah, hawezi kukuelewa. Inakuwa ni ngumu pia. Producer gani mwingine hapa Mbeya ambao una appreciate kazi ambazo anazifanya? Mdachi pale. Tushapita naye tukaenda kufanya naye kazi. Hapo bahati mbaya sifanikiwa kufanya naye. Okay. Yeye anawishi kufanya naye kazi. Mdachi. Kwa nini Mdachi? Ikitokea kile sitafanya. Mdachi mkiona kwa Mdachi. Naona mangoma yake, anatoa mangoma makali sana. Okay. Ngoma kali sana anatoa. Industry ya sasa hivi ya Green City Mbeya imekuwa ni ya judgment sana. Msanii akitoa ngoma awe underground awe mkubwa lazima watu wataigiaji. Kutokana na social networks pia kupata nguvu na pia media kuwa na nguvu. Unaamini kwamba ngoma yako hii hapa enda kufanya nini labda kwenye muziki huu ambao tayari tumeshausikiliza? Tumeona hata Nimasoso ambao namzungumzia Yuskati ametuachia ngoma hapa ambalo limeenda na alikuja pia alipita hapa. So unaamini kabisa ngoma yako enda kufanya nini kwenye industry hii kwa sasa hivi? Mimi nahisi ngoma yangu hii hapa inaenda kupindua. Yaani kama alikuwa anajua kabisa kuna wasanii Mbeya, hii ndio time ambayo itaonyesha kabisa kwamba kuna wasanii ambao wanaweza Mbeya. Unajua Mbeya kuna vipaji ila sema tu bado havijaoneshwa au kuonekana. Ila Mbeya kuna vipaji sana. Kwa hiyo mimi nahisi ngoma itaenda sana na pia watu wataipokea. Speaking of vipaji hapo tubaki hapo mara moja tia kabla hujaenda mbele zaidi. Nikwambia kwa mfano labda ujue kuna watu wanasikiliza time hii hapa radio hapo nyumbani na lengo lao ni kusupport vipaji vya Mbeya na wanatamani sana siku moja wasanii wa Mbeya wao wengi sana kwenye unaozungumzia wale wasanii kwenye TMA pale wao kutosha. Ni artist gani kutoka Mbeya ambao wewe nitajia hata wawili wao wanaimba wao wanachana? Unaona kabisa sehemu ambayo wapo wa deserve, yani labda wahitajika kuwa more than pale ambako wapo. Artist hata wawili watatu kwa talent yao wewe ambao unawatazama. Compare. Wapo lakini sasa unajua kila mtu anakuwa na mpango wake. Wapo wakali tunawajua ndio na tuna watu wanawasupport. Ni artist gani wewe ambao wote tunaweza kusema ni wakali by the way, hakuna mbovu. Ila artist gani ambao kila ukiwaangalia mbona kama huyu ninja kutakiwa kuwepo Mbeya muda huu? Yaani mbona kama wewe takiwa ameshafanikiwa kimuziki? Sasa kwa mimi nao wajua hawa. Najua wanafanya vizuri. Ila sasa bado tu ni time haijafika. Tajie. Wote ambao wakali, kwa mfano hiyo fanya nao wote ni wakali. Kwa mfano kama kina Zax wote ni wakali. Yaani wapo level kubwa sana. Umeelewa? Sasa sema tu ni time tu kwamba yani wajulikane kimataifa au sio bwana? Labda na kitaifa hivyo. Lakini ni wasanii wakali kinoma. Asante kwa Serengeti Premier Raga, tupo nao sahihi hapa. Unaruhusiwa mwanangu ambao unatusikiza sasa hivi kugusa kitu cha Serengeti, muda inaruhusu bwana au time plan hivi. Time inaruhusu kabisa. Serengeti Premier Raga tupo nao sasa hivi hapa. Unaruhusiwa kwenda kuchapa sasa hivi, alafu kwa yako ikakaa safi kabisa kwa sababu nini ukaona akae huko na Zaxi kwenye midundo si sana kukaa, lakini mwisho siku ukasema ngoja nimweke huko. Ilikuwaje mzee? Nakumbuka moment ilikuwa baada ya kwa sababu studio nilikuwa na Masoso, nilikuwa na Mtafya. So Zax hakuwepo. Okay. Hakuwepo, lakini nikafikiri sasa humu ndani anaweza akaweka vionje humu. Zax anaweza kaweka vionje. Unajua ile Zax umbeji wake. Anaweza kaweka vionje humu. Kwani simcheki? Uwezi ameni mcheki tu simu moja. Kaja. Yaani kitu ambacho hata mwenyewe sikuamini yani. Yaani sikuamini kabisa after na siku hiyo moja. Nikamwambia brother mimi na project yangu huku nilikuwa naifanya sasa. Naona unaweza kaweka kitu hapa. Uwezi amini yani. Katimba. Yani ni siku hiyo. Yani sikuamini mpaka mwenyewe nikasema I say hii ni blessing sana. Bana guys, hii ngoma kwa mujibu wa story inavyoonekana wasanii wote ambao wamepewa shavu humu ndani wote Simu Iliita. Simu moja tu na wote wakakubali na game likafanyika. Hii hapa ngoma inaitwa Kanauwa. Jamaa anaitwa Landmaker all the way. Sasa kwanza kusikiliza hapa wapo na Nimasoso, Mtafya pamoja na Zaxi Folel. Sema mundani Zaxi bwana mwishoni
amemaliza utamu, lakini pia humu ndani wamenyooshana. Unajua watu wamenyooshana, pata nafasi ya kuweza kuisikiliza. Yeah.